kiumia mweli kumine mwa Agosti kwa beri ya thaini ya roshi. Mpango umejibu. Kameme TV na Kameme FM. Netura kurehera Martin Janet Kegosho Explosion Live Kiabu Edition. Ukosha manina Martin wa Janet Live. Odo manaini ya gita Ben Githa. Lois Key. Shiro wa GP. Wakafura Joseph. David Kegomo. Shige wa Wiri Nage. Igogo na rega Tefanyo ni Archbishop Ezekiel Waithaka. Nemugeni wa gitio ni Muheshmi wa Moses Kuri. Ni Martin wa Janet Live. Zaini wa Kegosho Live Explosion Kiabu Edition. Sande mweli kumine mwe August. Na kuigira ni free.